Na tukiangazia mengine ni kwamba wakazi wa eneo la Ugenya na Ugunja wameapa kuendelea na maandamano hadi wakati ambapo daraja linalounganisha maeneo bunge hayo litakapotengenezwa baada kuharibiwa na mafuriko. Wafanyabiashara wengi wanalalamikia kudorora kwa biashara katika maeneo hayo ikizingatiwa kwamba wanategemea daraja hilo kwa shughuli zao za kila siku. Daraja hilo lililojengwa na wakoloni liharibiwa na mvua ilionyesha mwezi Septemba mwaka jana. Wakazi hao waliandamana katika barabara kuu na kuitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha daraja hilo limetengenezwa. Mradi wa awali wa kuunda daraja la kisasa ulisimamishwa baada ya mwanakandarasi kukamilisha kazi yake ikisemekana kwamba serikali ingemaliza sehemu iliyobaki. Wananchi wamekwama na ng'ombe kwa boma, hata kama uko na mgonjwa uwezi leta ng'ombe kwa saru soka kuna. Tunaomba Rasanga, Wandai, o David Ochieng wawache kupiga kifua. Sisi ndio tulichagao na sasa tunateseka, hakuna vile tunaweza enda Ugunja. Kwa sababu na soko pia hatuwezi kupeleka ng'ombe zetu. Wafikiria tulichagua hao kwa njia mzuri. Hivi sasa wamama wakongwe, hata wamama wale hawajiwezi, hawawezi kutembea kutoka hapa wazunguke Ligega mpaka Ugunja ndio hawarudi. Sasa biashara zao imezoroteka. We are not going to lie low. We are not going to waste time. We are going to continue making noise until this bridge is repaired. Barabara yetu ipitiki ikienda Ugunja. Inabidi tunakuwa na kazi ngumu. Mama akitaka kutoka hapa kwenda senta nyingine Rabar tunatumia 400 na kitambo tulikuwa tunatumia 70, ambapo ni chungo, imekuwa ni pigo kwa wananchi yetu ya Nzoia, hasa wale wanafanya biashara hapa area yetu ya Nzoia.